Hello. It's Vitalio of Property Engineering. Hapa tuna scale. Huu ni mzani kwa ajili ya kupima ndama wadogo, kupima mbuzi, kupima kondoo. Unaingia mlango wa mnyama, ataingia mlango wa uani, atakuja kutokea mlango wa barazani. And this is door mechanism. Open like this, mnyama anatoka, na huku kama kawaida. Open like this, anaingia. Na hapa ndio scale inakaa, center, inapima. Ukishamaliza kupima, huu mzani unatembea. Ina maana, nikiinua handle, namna hii, mzani itaupeleka popote pale ninapotaka kwenda kupima mnyama wangu. Unaona? Ukimaliza, unarudisha, unaenda kupima mnyama wako na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Hospitali ya Property Engineering, kwa bidhaa bora kabisa. Unapata mashine design mbalimbali kabisa. Karibu kwetu, napatikana kwa namba 0713 902481. Asante sana.